Bewisa TV, live the future. Karibu katika Bewisa TV na mimi Benson Mmari. Hii ndio raha yenu, mpeni raha yaliyochoka na huku ndiko kuburudika. Ninakukaribisha sana katika maombi haya maalum kabisa ya mwezi wa sita. Kwanza tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninalisifu na kuliabudu jina lako. Asante kwa nafasi uliotujalia e Bwana ya kutumika mbele zako, na hususani kupitia chombo hiki cha Bewisa TV. Ninaliadhimisha jina lako e Bwana, ninakusihi ukae pamoja nami, ukanipe neema yako Bwana, ukanipe nguvu zako, nikutukuze na kuliadhimisha na kulisifu jina lako, kwa maana hakuna mwingine. Sema na kila mmoja, tufundishe, tuongoze katika neema yako, tupate kukusifu na kukuabudu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku maalum ambayo tunazungumza juu ya mwezi wa sita. Tarehe ya leo, mwisho kabisa wa mwezi wa tano, tunaangazia mwezi unaofuata mwezi wa sita. Mwezi huu wa sita tunauita kwa lugha ya Kiingereza June. June. Na mwezi huu wa sita tunauhesabu kama mwezi wa sita kwa kalenda inayoitwa kalenda ya Gregor. Sasa sina haja ya kutafakari na kufafanua zaidi juu ya kalenda ya Gregory. Badala yake tutazame asili ya jina June ili tujue nini cha kuombea. Ipo siku tutajifunza juu ya majina, lakini leo hebu tutazame neno June lina asili gani. June, neno linalotokana na neno la Kirumi, yani Juno. Juno alikuwa ni mungu wa Kirumi kwa wakati huo, na aliabudiwa kwa njia ya jua. Unaweza kutafuta katika mtandao zaidi ili kujifunza juu ya hilo, na pengine kama tungependa kuileta hiyo makala vizuri zaidi tutaileta siku za usoni ikiwa tutazihitaji. Lakini kwa Kiebrania mwezi June unalingana na mwezi unaoitwa Tammuz. Mwezi Tammuz kwa Kiebrania kiraia ni mwezi wa kumi. Kwenye kibiblia, au tungezungumza kibiblia agano la kale, ni mwezi wa kumi. Lakini kikanisa, Ecclesiastes, ni mwezi wa nne. Na katika mwezi huu wa nne, ulikuwa na kalenda yake na mtiririko wake kwa mujibu wa matukio ya kikanisa. Lakini kiraia ni mwezi wa kumi. Mwezi huu unashabikiana na mwezi kati ya wa sita na wa saba katika kalenda ya Gregor. Ndani ya mwezi Tammuz kwa Kiebrania, ambao ndo huu mwezi wa sita, ndipo ambapo ndama wa shaba ama sanamu ya ndama litengenezwa. Kama tunakumbuka kwamba Haruni aliwaambia wana wa Israeli watengeneze ile ndama wa shaba. Unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 32 na 33, unaona kwamba Haruni alitoa nafasi ya wale wana wa Israeli kutengeneza ndama wa shaba. Ilikuwa ni mwezi huu wa Tammuz, mwezi wa Tammuz. Kwa hiyo tunapotazama mwezi huu, kuna mambo ambayo ni muhimu sana kuyaombea kama unaamini, kama unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie vizuri kwenye sura hii ya 32 tupate uhakika. Mstari wa kwanza nasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Ndio ni Haruni. Na ukiangalia kwenye kalenda ya Kiebrania ulikuwa ni mwezi wa Tammuz. Mwezi wa Tammuz ndio, kwa hiyo ni mwezi huu wa sita ambao tunauendea. Kwa kuna kitu tutazungumza cha kiufunuo hapa, ili tunapoomba tuweze kushughulikia baadhi ya mambo kwenye mwezi huu wa sita. Lakini neno ambalo Mungu ametupa kulitafakari wakati huu na wasaa huu ni Luka
sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Mstari wa 26 mpaka wa 28. Neno la Mungu linasema, mwezi wa sita. Sasa haina maana kwamba ulikuwa ni mwezi wa sita wa kalenda yetu hii ya leo ya Gregory ambayo inatumika zaidi ulimwenguni. Mwezi wa sita, mimi ninachochukua ni neno na ujumbe wa mwezi wa sita, na leo ni mwezi wa sita. Sasa mwezi wa sita wa kitabu hiki cha Luka, sijautazama zaidi ulikuwa ni mwezi gani, lakini mimi ninaangalia kwa Kiswahili mwezi wa sita, kwamba mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Na jina lake bikira huyo ni Maria. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa Neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Nimesoma mpaka mstari wa 30. Usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Ndugu mtumishi wa Mungu, kitu gani ambacho nataka tukitazame ndani ya mwezi wa sita? Kuna mambo makuu mawili ambayo tunataka tuyaangazie ndani ya mwezi huu wa sita. Sifa ya mwezi wa sita kwa mujibu wa neno tulosoma la Luka ni mwezi wa neema. Malaika anapomwendea Mariam anamwambia salamu, kwa maana umepewa neema. Anamwambia kwamba kuna neema ambayo Mungu ameiachilia kwake. Sasa sisi tunaumiliki mwezi huu wa sita. Tunabadilisha jina lake la Juno na miungu yake ndani mwake. Ukiutazama ni kama mwezi wa miungu. Lakini kwa Mungu wetu tunayemwabudu, sisi tunatambua ni mwezi wake wa sisi kutupa neema. Kama kwa Warumi anaitwa Mungu Juno na jina lake likawekwa kwa Kiingereza Juni, sisi hatuelewi. Tunachojua ni mwezi wa neema. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu wa neema kuna mabatilisho ya ubatizo, kwa maana ya kupewa majina. Majina yote ambayo tumepewa tunakwenda kubatilisha ndani mwake. Kama tuliitwa maskini, kama tuliitwa watu wa kuonewa, kama tuliitwa wagonjwa, basi ipo neema. Kwa nini? Kwa sababu yupo malaika aliyetumwa ndani ya mwezi wa sita tunaoendea. Na huyo malaika amebeba neema, na ndiye anatuambia tusiogope, kwa maana tumepata neema kwa Mungu. Na mimi ninatangaza ya kwamba mwezi huu wa sita kwako unayenitazama ni mwezi ambao umepata neema kwa Mungu. Ni mwezi wa neema, ni mwezi wa kibali mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo usihofu, ipo neema ya Mungu kukupigania ndani ya mwezi huu wa sita. Ndicho kitu Mungu anachokisema kwa mujibu wa Luka, ya kwamba salamu wewe uliyeona mwezi huu, ipo neema kwako. Kuna kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Ipo neema inayokusukuma kutekelezwa kwa mapenzi na makusudi ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa kibali ambacho amekuletea, na kwa lazima ujue ya kwamba kuna mabadiliko katika mwezi huu wa sita. Kuna mabadiliko ambayo kwa kawaida yanatokea. Kwanza, kuanzia tarehe 21 kitaalamu jua linaanza kuwa kaskazini zaidi mwa ikweta. Kwa hiyo hali ya sisi tunaokaa maeneo haya ya karibu na ikweta, kwa maana ya Afrika Mashariki na maeneo ambayo ikweta inapita, basi kuna badiliko hata la hali ya hewa, kutoka katika hali ya joto kwenda katika kipindi cha baridi, kwa maana jua linaenda kaskazini zaidi. Kwa wenzetu ambao wako kwenye nchi za kaskazini zaidi, yamkini wakapata joto, lakini sisi wa Afrika Mashariki na maeneo ya ikweta, jua linakwenda mbali zaidi, kwa tunapita kwenye kipindi cha joto cha baridi kidogo. Kadhalika kwenye ulimwengu wa roho, kama kuna badiliko la hali ya hewa,
kwenye ulimwengu wa mwili, basi na badiliko likatokee kwenye ulimwengu wa roho, likatokee badiliko la kukubariki. Kwa nini la kubariki? Kwa sababu kuna neema imeachiliwa ndani ya mwezi huu wa sita. Mungu akakupe badiliko. Mungu akaachilie kibali chake ndani ya maisha yako. Mungu akaachilie uweza wake. Kuna kinachozaliwa. Wakati malaika anamwendea Mariamu mwezi wa sita, ni kwa sababu kulikuwa kuna kitu kitakatifu kinachozaliwa. Ninatangaza ya kwamba neema huwa ikija ndani ya mtu, huwa inakuja na kitu, ni kibebeo. Kuna kitu kiko ndani ya hiyo neema. Na mimi ninazungumza ya kwamba kuna kitu kinachozaliwa ndani mwako. Kama ni mwezi wa neema, kuna kitu kinazaliwa ndani mwako. Na kama kuna kitu kinazaliwa ndani mwako, uwe na uhakika lipo kusudi la Bwana la kukufanikisha. Ulinzi utakuwa na wewe. Neema ya Bwana itakufunika, lakini malaika wa Bwana watakutumikia ndani ya mwezi wa sita, mwezi wa kibali. Nasema ni mwezi wa maongezeko. Nasema ni mwezi wa maongezeko. Na sisi majira haya tunazivunja kazi za ibilisi ambazo zimejiinua ndani mwetu. Jinsi ambavyo Musa ndani ya mwezi huu wa Tamuzi alivunja ile sanamu ya ndama wa dhahabu, akamvunja na kumsaga kabisa. Na sisi ikiwa kuna miungu ambayo imejengwa ndani ya mwezi huu, tunaiharibu, tunaiteketeza, tunaisaga kabisa. Neema ya Mungu ikadhihirike, kibali cha Bwana kikadhihirike, kilichokusudiwa kuzaliwa kikazaliwe ndani ya mwezi huu Tamuzi. Ninaibariki Tamuzi, ninaibariki Juni, ninabariki mwezi wa sita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ni mwezi wa neema, ni mwezi wa kibali, ni mwezi wa kuzivunja na kuziharibu kazi za ibilisi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Twende mbele za Mungu kwa maombi, niachilie na baraka za Mungu mbele ya ndani ya mwezi huu wa sita. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya mwezi huu wa sita. Tazama, ulimtuma malaika Gabrieli kwa binti yule Mariamu. Na hivyo hivyo Baba rehema, unatuma neno lako na umelituma neno lako kwa mtazamaji wangu na katika Bewisa TV na kwa kila aaminiye Bwana, kwamba Mungu wa rehema, ipo neema uliyoiachilia ndani mwetu, na kwamba kuna kitu kinachozaliwa na uso wako umekusudiwa kwenda pamoja na sisi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mwezi ule wa Tamuzi ni mwezi ambapo Musa alivunja ile sanamu, na baada ya kuvunja sanamu waliingia kwenye toba, na baada ya toba Bwana uso wako ulienda na Musa. Tunaposoma kwenye sura ya 33, watoto wako waliomba toba na rehema. Mungu uliye hai ukajitambulisha kati yao na ukaenda pamoja nao. Nami niko kinyume cha nguvu zote za miungu, Mungu Juno, Mungu yoyote ambaye yuko katikati ya watu wako kinyume na wewe Bwana. Mungu uliye hai, hiyo miungu ninaiharibu, hizo roho ninaziharibu. Hicho kibali kinacho pingwa kinawekwa huru tena. Hiyo neema inayopingwa inawekwa huru tena kwa jina la Yesu. Ninabariki mwezi wa sita, ni mwezi wa neema, ni mwezi wa kibali. Ninaubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baba, ukatembee na watoto wako. Baba, ukatembee pamoja na sisi. Ninaachilia neema yako ndani ya mwezi huu. Ninaruhusu kibali chako ndani ya mwezi huu. Walio na madeni wakayalipe, walio na mateso wakavuke hapo Bwana. Walio na kila namna ya kizuizi, Bwana ukatende mambo yako makuu ndani ya mwezi wa sita. Walio na appointment za madaktari, walio na appointment za mahakamani, walio na appointment za kibiashara, walio na wito wa interview, Mungu ninabariki. Ninabariki kila mmoja anayekuamini Bwana. Neema yako yo ikazaliwe ndani ya kila mmoja. Uweza wako ukachomoze na kudhihirika kwa kila mmoja. Baraka zako zikae ndani ya watoto wako. Ulichokusudia kukizaa Bwana kikazaliwe ndani ya mwezi wa sita. Ewe Juni, ewe Juni, ninakubariki kwa neema ya Bwana. Ninakubariki kwa baraka za kiroho. Ninakubariki kwa baraka za kimbingu. Ninakubariki kwa neno la Luka 1:26-28. Neema ikawe juu yako. Baraka zikawe juu yako. Upako ukawe juu yako. Jinsi ambavyo kuna badiliko la hali ya hewa linalotazamiwa kutokea ndani yako
ikawe juni, kadhalika na maisha ya watu wa Mungu yakabadilike kutoka katika hali ya uduni na kuwa katika hali njema katika jina la Yesu. Ninabariki nikawepo vinono, nikawepo vinono, ukawepo utulivu, ikawepo neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba uliye hai, wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Ninaliabudu, ninalisifu na kulitukuza jina lako. Tembea na watoto wako Bwana, ukawape nuru. Angaza maisha yao Mfalme wa amani. Angaza njia zao Bwana. Angaza njia zetu Bwana wa mabwana. Tukuone, tukusifu e Bwana. Ninambariki na huyu anayetoa sadaka yake kupitia e Bwana namba za simu. Lakini huyu anayetoa sadaka yake kwa kushare, kwa kusubscribe, kwa kusambaza link ya video hii Bwana. Ninambariki pia Bwana. Asante kwa neema yako. Sifa na heshima na utukufu ni kwako. Mungu, ninaliinua jina lako. Zipokee sasa dhabihu na sadaka. Yapokee maombi, sala na dua zetu. Ukavipokee kwako mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana na kutakia mwezi wa sita wa baraka. Mungu akuinue sana. Naitwa Mwinjilisti Benson Mmari. Tafadhali unaweza ukashirikiana nasi kwa kutoa sadaka katika namba za simu zilizoko katika maelezo ya video hii. Tafadhali sana share na wengine. Unaweza kunifuatilia pia katika Instagram @bewisa. Mungu akubariki sana na neema ya Mungu ikufunike. Tumsifu Yesu Kristo. Amen.